toka msunu wako. Su toka. Ako? Kutikrenye kaka. Izo kangelu mchita. Aba ku strato setu. Ba ekse kale ngam. Ba ekse bra. Haman fetu man. Kangelu mchitu usi songe. Usi songe mfetu. Utu chalabi. Hao chalabi etu ili. Yo usi songe. And immediately ya avba. Akumdu wa labu bizo nge kamalagi. Ekse tarara. Ekse tarara. Kaswagale mfetu man. Na alo mchitu ya buza. Hey, what tintiki nane? What tintiki nane? Sabi. Hele ya zi mchepe kutuwa unan singa usi song. Yo haa, pudazi. Utu chalabi. Goku simile la wengi. Na hali kaki buzayo. Tinasime olisho. Tabi mbono usi song. Mfa kwe. Titi arman. Na hangi ya usi song. Nas chonga hile kaku pleja. Ya kala pansi. Hele kamala kong usi song. Mfa. It was a little thing I